Wapi kule daktari Mutua? Twende kazi sasa. Wacha wadi mundoka. Wapi kule Mutua gavana wetu? Wacha wadi na toa. Yewe. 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 Asante sana. Wapi vigele gele wakamba? Kudena munomba ito. Tiba kukwai. Asa ima chaguti. Wapi niye munoi. Nangetanga ipulaniwe. Wapi duri ya Gladys Wanga? Hey! Pekie kitole maze Manone kulinga Wapase nye zambari kulinga Asante, asante, asante Asante, asante, asante Ningetaka kusema kwamba Shukuru Baba Ulituita kule Royal Media tukiwa na kina Ben na tutakukumbuka miaka yote. Wakamba wanasemanga ikala miaka mingi takalondu wanguko. God bless you. Haya, ikala miaka mingi takalondu wanguko. Bas. Kama miaka mingi kama kalondu wanguko. Bas, nataka tuende Kisii tumulete Douglas Otislo.